Naitwa Awino Lambamba, kibao ni Carolina. Carolina! Mama, yeah! Nimeona kumbe unaweza kuwa mwimbaji. Unaona fela nilikuwa unakuwa hii ndio wimi. Yes. Inanikumbusha silence nilikuwa nafaa kinyasa. Wakati musiki kama hii. Naitwa short trouser. Yeah. Ni short trouser ama ni nini? Naitwa aje? Kinyasa tu. Kinyasa tu. Kwa Kiingereza sijui fela nasema. Lakini mama wimi, wakati ndio ilikuwa hii. Wila longapa ana impa ile impo kipe kipe kipamba kipe kipe hapo wakati wimu nilikuwa na sukusha hivi wala ntipa anajua anajua ni moto wa kuotea mbali mimi nilikuwa na moto ya kuotea mbali kwa maswala ya kudance kwa santa kwa kwa santa tu hivi mina kwanga santa ndio nimeweza kuamini ama santa vile na kuona sasa naanza kuamini kumbe unaweza dance nilienda mahali nika santa kwa sungu alikuwa amekaa akaniambia are you a santa ama santa mimi ni santa mimi ni santa ule kwa Kiingereza yani unajua hawezi elewa Kiingereza kwa Kiingereza ule mtu ana santa ana dance sema ku dance anaitwa santa anaitwa santa alafu ile isi sing isi mwimbi yame ile mwimbi yes isi sing isi sing mtu ambaye anaimba Kiingereza mwasa kushika asinga anaitwa isi sing isi sing naona hiyo shule ambayo unaenda si mbaya si mbaya isi mi isi sing Carolina mama yeah Matolindo sitaki uimbe ndio.